Na imagine saa hizi inaenda 3 weeks. Hii transformer alikuja wakatoa. Na venye wakutoa hawakutumia ile protocol. Unajua sometimes ukitoa transformer uende nayo, lazima watu wengine wakuwe involved. Hii serikali walisema hivi through President William Samoei Ruto. Alisema hivi, hii ni nini ya bottom up. So hiyo bottom up alikuja akatoa hii transformer akaenda nayo ndio itwe bottom up. Ama venye walisema hivi uchumi utakuwa 24 hours. So waliona hii center yetu ya Nyabohanse waje watoe hiyo stima ndio 24 hours ionekane ama ilikuwa madharau. Kitu ya pili, sisi ukiangalia hizi household zote hakuna illegal connection sababu kila nyumba imedropiwa stima. Line ya stima utaiona hata mkimilika kila nyumba iko na line ya stima. Kwa nini tukae 3 weeks bila stima Nyabohanse? Watu wengi wanategemea hii stima from lighting, kwa hizi hospitali ziko around hapa, watu wa welding.